Kutoka Lilongwe Malawi hadi maeneo ya Embu, na ni kwamba Francis Mlonzi ndiye bingwa wa mashindano ya ulengaji shabaha maarufu kama darts yaliyofanyika Runyenjes County ya Embu. Mlonzi wa magereza Ling'ana kufuatiwa na Muriuki Mandume wa Stima, huko Peter Wanjie wa APTC akiambulia nafasi ya tatu. Wakati huo huo, Millicent Wangui wa Jakaranda Nakuru alishinda upande wa wanawake. Salina Sakawa wa CAK alimaliza wa pili, na Joy Jerotich wa RDU akiridhika na nafasi ya tatu. Zaidi ya wachezaji 150 wanawake na wanaume walishiriki makala ya mwaka huu.